Our relationship broke up on 1st August. Members of the press, unavyotuona hapa sisi ndio wale ambao tulikuwa heartbroken na tukaachwa na mabei zetu. And the reason is because on 1st August, hatukuwa post kwa status and that's the reason tuliachwa. Mi kama mi, I was dating Karo. Na unajua Karo sura yake inafanana na wanyama na Pogba. That's the reason I posted her at 11:59 p.m. Karo tulikuwa tunapendana sana. Na singependa the meme notes wamtumie ku create memes. That's why I decided to post her at 11:59 p.m. wakati sasa only 1 minute to 2nd August. Our love ilikuwa imegrow to a level that mi pesa yangu yote nilikuwa napatia Karo. Everything nilikuwa nampatia. Ilikuwa namnunulia mpaka chakula. Dressing code yake ni mimi nilikuwa navaisha. Lakini right now Karo ameniacha, alinipigia simu akasema nimtumia chana. So I'm single. In a state of umbwedede, obnoxious state. Sasa sijui hata niende wapi. So ningependa tu kuomba serikali iweze kutusaidia. Na Karo ningependa kumwambia mimi nilikuwa was engaged. Nilikuwa hata nimeshapeleka dowry. Nilikuwa peleka ng'ombe wanne, ngamia saba, kuku zote na pia kondoo na mbuzi wote nilikuwa nimeshapeleka. Lakini Karo kanipigia simu kaniambia tumeshaachana. So me I'm feeling very bad. Right now niko kwa state kama ya Chelsea. Mimi na Chelsea we are just the same kama vile tulipigwa. Sina mbele wala nyuma. Pia rafiki yangu nayemuona hapa pia yeye alikataliwa na Esther. Na reason ya Esther alimwambia tini ya kumkataa, data ya huyu ilikuwa below 2 MB. That's the reason angeweza kupost Esther, na ndio maana Esther akamwacha. Wacha tusikie ambacho anacho cha kusema. Members of the press, hebu tu niangalie vile nimekonda. Hebu angalia vile nimevaa. Pesa zangu zote nimepeleka kwa demu. Alafu ananikataa. Atijua kukosa kumpost kwa status yangu. Kweli yo ni halali kweli. Lakini ama demu, Mungu anajua tu chenye atawafanyia. Kwanza wewe Esther, vile umenitenda. Pesa zangu zote za school fees nimekuwa nikikupea. Siku kupeleka mahike, siku kupeleka place poa poa kuenjoy. Lakini mwisho umenifanyia vituko. Jua kukosa kukupost status. Lakini hata kama tumewachana, nikikupata na mtu mwingine, ile vita nitakupiga utaamini. We bado ni wangu hata kama tumeachana. Na mimi bado nitakaa tu hapa nikikulilia urudi. Juu bado mimi ni wako. Hivyo mimi kama Karo paka niko nimeuza shamba, ili nipeleke dawa, lakini sasa hivi ameshaniacha. Sasa si mimi nimebaki bila nguvu, sina nguvu yoyote. Sasa nilikuwa naomba the well wishers wenye wako hapo tu ndani. Kama saizi kuna relationship na uko na more than 3 girlfriends, naomba tu nisaidie tu na moja tu kushikilia tu for the time being. Kwa sababu unajua this is August, the period kwenye kuna baridi kabisa. So ningependa mtusaidie sana. Sisi hatuna nguvu. Don't forget to subscribe, share, like and comment.